It is now 1 p.m. in the afternoon. Welcome to Bonga na Jalas. Bonga na Jalas is coming from live from Miyale. Here you can get all the dishes that you want, all the decent ziko. Sipo boy, utakula nini? Choma. Choma. Wewe nani? Wewe ni sipo boy kitu utakula dini gani? Choma gani? Mko na gani? Tuko na kila choma unataka gani? Unataka chapo choma. Atuna huku chapo choma. Anyway, sanitizer. Kumbuka, sanitizer ni Velvex. Sanitizer ni Velvex. Sipoboy, over 4,000 people are already viewing. Hey, bwana, watu wanakupenda bwana. Wow. Hey, Sipoboy, unajua kuhusu Divine Collection? Yeah, ndo gani? Divine Collection, you can find Divine Collection pale hivyo kileleswa, wamenipalisa, hizi miaka zote. Nakasa, wasidio? Aya, tumetoyo kusa kuandia. Kumbuka sanitizer ni Velvex. Coming right from Miyale. Come and give me that one inside.